Girl, mimi sasa, acha mimi ende. Yeah. Sit down. I'll miss you. I love you, by the way. Huko kuna mbose wa pikipiki. Hakuwezi kosa. Hebu shuka hizi. Huwezi kosa na mmoja. Sawa. See, thank you for hosting me. Bye. Nasikia unafuta mtu wa nduthi na nika hapa hivi. Unaona niko na reflector hapa hivi. Iko wapi pikipiki yako? Hausijali pikipiki yangu gavel ilichukua lakini bado nilibaki na reflector. Unafika wapi kwanza? Anataka tu kufika hapo hivi kileleshwa. Kileleshwa? Eh. Don't worry madam bana. Unaona niko na reflector bado. I'm here, you can ride me. I'm sure nakufikisha kileleni tu saa hii saa hii. It's been a while since nibadilisha hii oil. Ah, sasa hiyo story ya oil unajua hadi nakwanga miaka ni kiasi na hiyo kazi inaweza kusaidia bana. Niko na kinyundo.